Aduana neo makuire na gikumi na tatu magurara thutha wa muhatikano munene kwiyumiria riria muingi ukuingiraga kiharo-ini gia Kericho Greens kukungwira igongona ria mashujaa. Keti kafungulika saa watu wenye walikuwa mbele wakaanguka chini, wote wakaanguka chini, wenye walikuwa nyuma wakapitia juu. Saa wakakanyaga wenye wako mbele, wakakanyaga wote. Aria magurarire mahonyukirio thibitari-ini wa Kericho Level 5 kwa mukiro utungata wa urigiti na gukinyiria riu 11 ni marikitie kurekererio thibitari-ini thutha wa gutangikirwo. Tulikuja kwa mashujaa na yeye, tulikuwa na yeye alafu akapotea, sijui ilingia wapi. Kustukia baadaye nimepoteza sister yangu. Muhatikano ucio wirikanite gukorwo ucungiririo ni mwendi umwe wa cai uma na cai ukurutaga ndogo, naguo muingi weciria ni ndogo ya kuruta maithori na matitimurana makiura. Askari alianza kupika watu mili kwa mimi nataka kutoroka kukimbia, miliona simu hapo, miliingia na watu wengi sana. Hata mzee tulikuwa na yeye siku ana male alienda. Gatagati ka aria maguraririo ni atumia mafitha atatu a forithi hamwe na mafitha eri agutangikira muingi matura-ini. Hii kiwanja inabeba watu capacity ya 10,000 na watu wamekuja zaidi ya 10,000, wakiwa over 10,000 hatungeweza kumudu ama kuweza kusaidia, kwa sababu wakati kuna stamp a day watu wanafinyana, uwezi jua unafanya nini, unakuwa confused, your mind cannot work because you are not reasoning now. So ile kitu ambayo ningependa next time tuwe na mipango, mtu akikuja stadium yoyote ama pale yote ambao kuna tamasha, lazima tupange foleni na tupatie watu bila wanaingia mikakati ya kuingia, kwa sababu gate ni moja. If gate is one, we cannot manage to contain over 10,000 people so that we can move. Haduini Hakameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.